ladies and gentlemen. Coming up next, I can perform Nikusaidiaje, yeah, Professor J. Ni William Bundala, kutoka Dar es Salaam. Ukapata kibuli kuona mina kupenda Nilikuthamini na letu pens kulienzi Na leo siamini kama umesaliti mpenzi Kumbuka nilikukuta kijijini sitimbi Umebeba maindi na furushi la magimbi Nguvu zilinishia mithiri ya mpamaji Nafsi nayo ikakili kwamba kweli na kuitaji kigoli Mwenye umbo kama lamdori Wala siku taraji ungepiga na mistori Nilifurai kuweza kukufaham Na nikakuahidi pokia zangu salam Kwa kuwa nilikuenda tukumtembele ya bibi Yote aliochili tukumweleze libidi Wote walishangaa kusikia nataka mchumba Mana vijana wengi wanjini tunakasumba Wakawika vikao niweze kutoa posa Niliapa kujua endapo ninge kukosa Na waka nikabithi nirudi na we mchini Na nikakusisitiza mchini kuwa makini Nasi yangu nilikupa uitunze mpe Alipotua mjini subeda alipata shika Hakika alionekana alikuwa ni mkeno jichi Nilipovua viatu nilivikuta ndani ya friji Alifanya vimbweka washikaji wakanicheka Hakutata kitanda alilala kwenye mkeka Alipokuwa kiona magari anakimbia Kimona mtu kwenye TV anamwankia Kila nilichofanya alikuwa anakosea Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea Akai kwenye kocha alikuwa anakaa chini Mafuta kupikia tena ya paka mwilini Nikimnunulia soda atake anataka togwa Nikimletea keki atataka na majirani Walimpenda sababu ya uzuri wake Nasikitika mashangii kwa kawa la biki zake Kasi yangu nilikupa uitunze mpe Anapeza jiji zina kuchangana Mapenzi ukasaliti na ukanikana Dunia ikinia dama Mwana tena itaweze kana mpe Shampata metu na pendana Majera makuwe jendu imoyoni Minimesha muwatia maulana Naomba makofi tena kwa Willy William, Sammy style amekupendezesha sana. Hebu vaa ile miwani yako tena kwanza. Hello. Nice. All right. Sasa tuende kwa judges. Tukianza na chief judge, Madam Rita. Kila ukipanda kwenye stage tangu umejoin, unajiongeza, unajiongeza. Yani, something new comes up. Asante sana. Ni kuhakikishie tu kwamba uko top 10. Asante sana, asante sana. Asante sana mama, asante. Thank you very much. Shilole. Me since day one nakukubali sana. Thanks a lot madam, asante sana. Mpigeni makofi mwana. Asante sana. Niwe mkweli, huyu kaka ni very creativity since. Asante sana, nashukuru sana madam. Anajitahidi. Anawazidi hata wasanii wa marapa wakubwa ambao tuko nao kwenye hii nchi na industry. Anafanya vizuri sana sana. Na hajasahau mashairi hata moja. Mimi mwenyewe kuna sometime nasahau mashairi niloimba mwenyewe. Na sio mimi na baadhi ya wasanii wengine. Huwa tukiwa kwenye stage performance tunasahau zile verse chorus. Mwamba ameimba verse chorus ya Professor J. Sema tu anakosa punchline. Yaani unajua sio mwili wake. Lakini we mwanangu sikonde. Kipiga vyuma punch itakuja tu mimi nakukubali vile vile. Asante. Sidhani kama Shilole ana haja ya kupiga vijembe chepuo chini kwa chini kwa sababu unastahili kila ambacho unakipata katika maisha yako. Last week nilikwambia mimi sikuahidi kuwa shabiki yako. Ndiyo. Wiki iliyopita uliniconvince na leo napenda jinsi ambavyo yani hivyo unavyofanya wewe ndio inavyotakiwa. Asante. Umenisoma nafasi ndio hizo. Yani ikija chukua weka wa.
Thank you. Asante sana, kila laheri William. Asante sana. Asante sana. Shukrani. Kuhusu nafasi yangu ya kuingia top 10 kwa siku ya leo naiona iko wazi, iko nje kabisa. Niko na 100% za kuingia direct top 10 kutokana na performance niloifanya na jinsi ambavyo audience imenipokea, lakini pia jinsi ambavyo majaji wamenipokea. So namshukuru Mungu kwa hilo.